السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، katika tuliyoona jana al-ahkam tata'allaq bil ma'ani la athara لها ولا تغير المعاني. الأسماء لا أثر لها، majina hana athari, majina hana athari wala hayabadilishi maana katika ule ulazima uliopo katika lugha na akida na sheria. Kwa hiyo jambo la kubadilisha jina na kulitoa katika uhalisia wa jina kuja katika sura ambayo ni nzuri ni mwenendo aliowasisi Iblis al-la'in, na huu ni mwenendo waliowiga waliokuja baada yao katika watu waovu. Anasema Sheikh rahimahullah, naendelea, kama yuharrifunahu fi ba'd al-maqbudat ila ism an-nafa'a wa fi ba'dha ila ism as-siyaqa wa fi ba'dha adab al-makayil wal mawazin, kama wanavyokengeusha wanavyobadilisha katika baadhi ya vile wanavyovichukua al-maqbudat, vinavyochukuliwa mambo ya kodi, mambo ya bima, sijui mfano hayo. Katika zama za nyuma ilikuwa inaitwa al-maqbudat, vitu vinavyochukuliwa tu, ila ismi an-nafa'a, kuja katika jina la an-nafa'a. An-nafa'a ni vitu vyenye manufaa, kathiru an-naf'i. Wa fi ba'dha ila ismi as-siyaqa, na katika baadhi yake kuja katika jina as-siyaqa. As-siyaqa ni vitu vinavyochungwa, vinavyohifadhiwa kwa maslahi ya umma, mfano. Wa fi ba'dha, na katika baadhi yake adabil makayil wal mawazin, anaambia kwamba hii ni adab ya vipimo na mizani. Wao wanachukua vitu vya wafanya biashara, vitu vya wageni wanaingia katika mji, kisha wakasema ni ujenzi wa taifa au mfano hayo, yani katika majina yanayotumika. Anasema Sheikh rahimahullah, wa kullu dhalika, na ilikuwa katika miji ya Yemen. Haya tuliyataja yote haya, an-nafa'a, siyaqa, adab al-makayil wal mawazin, ilikuwa katika miji ya Yemen. Anasema wa kullu dhalika ismuhu 'inda Allah dhulmun wa 'udwan, na yote haya jina lake mbele ya Allah ni dhulma na uadui, hata kama watu wataita kwa jina jingine. Kwa hiyo zikiitwa kodi, zikiitwa bima, zikiitwa vitu vingine, kama ni dhulma mbele ya Allah, zote ni dhulma. Kama yaarifuhu man shamma raihata alkitabi was-sunnah, kama anavyolijua hilo yule aliyenusa ile harufu ya kitabu na sunna, yani mtu ambaye amekaa amesikiliza kauli ya Allah, kauli ya mtume, mtu ambaye amejiingiza katika masala ya ilmu ya dini, anaambiwa shamma raihata alkitabi was-sunnah, yani amekaa katika madarasa, amekaa katika kufuatilia aya za Qur'an na sunna za mtume. Wa kullu dhalika ma'khudun 'an iblisa haythu samma ash-shajarata al-manhiya 'anha shajaratul khuld, na yote haya yamechukuliwa kutoka kwa Iblis. Wa kullu dhalika, na yote hayo ma'khudun 'an iblis, yamechukuliwa kutoka kwa Iblis. Haythu samma ash-shajarata al-manhiya, pale alipouita ule mti uliokatazwa, anha shajaratul khuld, ni mti wa kubaki milele, ni mti wa kubaki milele. Anasema Sheikh, wa kadhalika tasmiyatul qabri mashhada, na namna kama hiyo, mfano wa hivyo kuitwa kaburi kwa ni mashhad, sehemu ambayo watu wanashuhudia, sehemu ambayo watu wanaiona, wanayokwenda. Na leo yanaitwaje? Al-adriha, kama tulivyotaja. Kadhalika wengine wanasema maraqidus salihin, malalo ya watu wema. Katika baadhi ya maeneo unaweza ukaenda ukakuta pameandikwa maraqidus salihin au maraqidul awliya, malalo ya watu wema, maneno malalo ya wali, lakini zote hizi ni al-qabri al-awthan. Wakadhalika tasmiyatul qabri mashhada, na hivyo hivyo kuitwa kaburi kuwa ni mashhad. Wa man ya'taqiduna fihi waliyan, na wale ambao wenye kuitakidi katika hilo kuna wali, la yukhrijuhu an ismi sanami wal wathan, hili jambo la kuitakidi hivyo
na kulipa jina la mashhad kaburi, la yukhrijuhu, halilitowi an ismi sanam wal wathan, kuwa katika jina la nini, la sanamu na wathan, as-sanam wal wathan. idh hum muamiluna laha muamalata almushrikina lil asnam, kwa kuwa wao wanaamiliana nayo hayo makaburi ule muamala wa washirikina. Kwa nini? Kwa masanamu. Kama vile ambavyo washirikina walivyokuwa kwenda wakiomba, wakipeleka shida zao, mambo yao katika masanamu hayo, ndivyo wanavyofanya leo masufi, na ndivyo wanavyofanya watu. Na ilikuwa zamani tulikuwa wadogo tunachukuliwa katika vyuo, tunasoma vyuo vya Qadiria vile, tunasoma vyuo vya Qadiria vya zamani vya tawassul, kila Alhamisi kuna tawassul, na kila baada ya muda wanakuja shekhe, mnachukuliwa mnapelekwa mashamba kwa Sheikh Husaini, kwa shekhe mwingine, mnaimbishwa, mnazungushwa katika makaburi, mnafanywa vitu vya ushirikina vya haramu. Kwa hiyo wao miamala wanaoifanya sasa ni muamalatal mushrikina lil asnam, ule muamala wa washirikina kwa masanamu. wayatufuna bihim tawafa alhujjaji bibaiti llahi alharam, na wanawazunguka wao mzunguko wa mahujaji wanapoizunguka baiti llahi alharam, Kaaba. Ndivyo wanavyofanya hivyo. wayastaslimunahum istislamahum liarkani albaiti, na wanawagusa wao ule ugusaji wa kugusa arkani albaiti, nguzo zile za Kaaba. Si watu wanaenda kuzigusa nguzo za Kaaba, na wengine wanagusa rukuni na kusudiwa alhajarul aswad, watu wanaenda kuigusa, kuibusu. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya watu katika makaburi ya mawalii, makaburi ya mashekhe, ndivyo wanavyofanywa hivi. wayastaslimunahum, na wanawagusa wao, wanawashika. Kuna mwingine anaweza kumkuta na kitambaa chake, kitambaa kimenunuliwa kipya, hakijashonewa wala hakijafuliwa, anakwenda nacho Maka, au mwingine anaenda nacho katika sehemu kuna kaburi la shekhe fulani, anaenda pale anakigusisha kile kitambaa, alafu akishamaliza kile kukigusisha kitambaa anarudi nacho kwake, anakiweka chumbani, akiwa na shida zake, akiwa na mambo yake, anaomba kupitia kitambaa kile, kwa sababu kishafanya istislam, kimegusa, kishapata baraka za shekhe fulani. wayukhatibuna almayyita bilkalimati alkufriyah, na wanamsemesha maiti kwa maneno ya ukafiri. Someni katika vitabu vya masufi, moja katika karama zao walikuwa wakiwasemesha mashehe ambao washakufa, wanawasemesha na wao wanasema wanasikia khitabu zao wao. min qawlihim ala Allah wa alayka, wayahtifuna, katika kauli zao kusema ala Allah wa alayka, tunamtegemea Allah na juu yako. Wanamwambia yule shekhe ambaye yupo katika kaburi, na'tamidu ala Allah wa alayka. Na tumeona wao nini musharaka, si ndio? Mtume alipoambiwa idha shaa Allah wa shita, akamwambia aj'altani lillahi nidda, umenifanya mimi kuwa ni mshirika wa Allah. Kul ma shaa Allah thumma shita. Lakini wao wanasema hivi ala Allahi wa alayka, wayahtifuna biasmaihim, na wanayaita majina yao inda shadaidi wa nahwiha, katika wakati wa shida, katika wakati wa shida na mfano wake. Na haya ndiyo yanayofanywa na wengi katika watu, kuwaita majina ya wale mawalii na wanaoitakidi kuwa ni wema, katika wale ambao wanaamini wanaweza kuwaokoa na kuwapa usimamizi. wa kullu qaumin lahum rajulun yunadunahu, anasema hamkallah, wa kullu qaumin, na kila watu, lahum rajulun, wanaye mtu, yunadunahu, katika shida zao wanamwita mtu huyo. fa ahlul iraqi wal hindi yad'una Abd al-Qadir al-Jailani, Abd al-Qadir al-Jailani ambaye huyu ni as-sunni salafi. Sawa, watu ukiwaambia hivyo wanashangaa. al-Jail yeye anasema aitwa al-Jil. Abd al-Qadir al-Jailani alikuwa ni katika watu wenye itikadi ilikuwa sahihi, aqida ahli sunna wal jamaa, lakini waliokuja baadaye wakamfanyia ghulu na kuchupa mpaka. Kwa hiyo watu wanaomba Abdul Qadir ya Jailani, marhaba ya Jailani. Hamjasoma ni vyo vya bid'a, mko masoma vyo gani nyinyi? Ogololi tu. miaka 2000 kurudi chini, wallahi mji wa Zanzibar uko wote umefurika usufi. Miaka hiyo, yani
ilikuwa kama maulidi ya mfungo 6, basi mji mzima unasikia kuna maulidi, mtaa madishi yanapigwa. Sasa hivi alhamdulillah, hoja kama kuna mabalaa, lakini pia tauhidi imeenea kwa kizazi ambacho kipo tofauti na zamani. Wazee waliokufa kipindi cha nyuma wengi wamekufa katika shirki, nasallallahu as-salamata al-afia, lakini wengi walikuwa katika hali hiyo. Wengi ndio unaweza kukuta imamu msikitini, pengine mwalimu wa madrasa, lakini ni mshirikina. Walikuwa watu hawana ilmu yao ni kusomesha Qur'ani baadhi ya juzuu, na ukishafika wewe baadhi ya juzuu unaambiwa basi wasaidie wenzako kuwasomesha. Wewe mwenyewe hujui, alafu unasomesha watu. Na ulikuwa ukishafika stage hiyo, juzuu ya pili, ya tatu, mmaliza ya 4, unakuwa kitabu kile cha tawassul katika vio hivi vya Qadiria. Mimi nisoma cha Qadiria na vijua vizuri tawassul zile, na ilikuwa kila Alhamis anakuja kiongozi fulani, namkumbuka mpaka kwa jina, anakuja na inapigwa mle tawassul baada al-asr mpaka kubali al-maghrib, na panafukizwa pale udi kwa baraka za shekhe fulani, shekhe Uwesu, baraka za nani zinaombwa dua. Huyo mwalimu alikuwa amevaa kanga, nywele tunaziona hivi, nywele za mwalimu wetu shafariki. Wapo watoto wake sasa hivi wengine ndio hivyo, lakini hali wallahi hii ndio hali ilivyokuwa. Wengi katika watu ilikuwa kuna hijabu, ilikuwa kuna mavazi. Allah alipe khairi waliokuja wakazindua watu katika hili. Anasema fa ahlu al-Iraq wal-Hindi yad'una Abd al-Qadir al-Jailani wa ahlu Tihama lahum fi kulli baladin mayyit. Watu wa Tihama wao katika kila mji wao kuna maiti, yahtafuna bismihi, wanamuita na kumnadia kwa jina lake, yaquluna ya Zailai wa ibn al-Ajil, ya Zailai. Shida yao mtu anamuita ya Zailai wa ibn al-Ajil. Wa ahlu Makkah wa ahlu Taif ya ibn al-Abbas, watu wa Makkah na Taif. Wa ahla Misri ya Rafa'i wa ya Badawi wasadati al-Bakariya. Sadati al-Bakariya ni katika as-Sufia, mabwana wale wa Bakaria katika Sufia. Na ukitizama hizi tarika ambazo zipo kwa mujibu wa athari ya maeneo, yani zile tawassuli zao, shiriki zao, kwa mujibu kama miji yetu sisi, watu waliosoma usufi wingi wanatokea wapi? Yemen. Watu kwa sababu wa Yemen walikuwa wingi hapa katika miji yetu. Yemen wafanya biashara, wanakuja hapa na Waarabu wanaacha vizazi vyao watu kwa hiyo kule shihri wapi ndipo watu walipojifunza usufi, na ukakuta katika miji yetu umeenea tarika hii ya Qadiria katika sura hiyo. Tarika Qadiria imeenea katika sura hiyo, lakini katika watu ambao wenye mapote mingi ni hao watu wa bid'a. Mapote mengi kweli, masufi yamegawanyika mapote mengi mno. Wa ahlul jibal ya Aba Tayr wa ahlul Yaman ya ibn Alwan wa fi kulli qaryatin amwat. Na katika kila kijiji kuna wafu, yahtafuna bihi, wanawaita kwa majina yao, wayunadunahum, na kuwanadia, wayarjunahum, na wanawatarajia, lijalbil khair wa daf'i dharri, wanawaita kwa ajili ya kuleta khairi, daf'i lijalbil khair. Mtu ana jambo anataka kulipata la khairi, basi anakwenda katika sehemu hizo na kuita jina lao, wa daf'i dharri, na kuondosha madhara. Wa hadha huwa bi'ainihi fi'lul mushrikina. Hakuna tofauti baina ya matendo ya washirikina almutaqaddimina na hawa almutaakhirin, hakuna tofauti baina yao wallah, fala farqa baina alfi'layn, hakuna tofauti baina matendo haya mawili. Wa hadha huwa bi'ainihi fi'lul mushrikina fil asnam, na hii ndio lenyewe tendo la washirikina katika masanamu. Kama qulna fil abiyat an-najdiyya, kama tulivyosema katika abiyat an-najdiyya. Al-Imam As-San'ani rahimahullah ameandika abiyati zinaitwa abiyati najdiyya alipokuwa akimsifu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kwa sababu aliishi katika zama moja, karne ya 9. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alitangulia, ikawa yani utaji wake unaenea katika ulimwengu, ile kazi anaifanya kwa vitabu na ile athari iliyopatikana katika miji mitukufu miwili na pembezoni mwake. Kwa hiyo ikawa wako ambao wenye kumpinga na wako ambao wenye kumtia nguvu. Katika watu ambao walionakiliwa kuandika maneno na vitabu juu ya kumsifu Sheikh Muhammad ni Sheikh Al-Amir As-San'ani rahimahullah, musannifu wa juz'u hii ambayo tunaisoma.
كما قلنا في الأبيات النجدية أعادوا بها معنى سواع ومثله يغوث وود بئس ذلك من ود وقد هتفوا عند الشدائد باسمها كما يهتف المضطر بالصمد الفرد وكم نحروا في سوحها من نحيرة أهلت لغير الله جهرا على عمد وكم طائف حول القبور مقبلا ويستسلم الأركان منهن باليد. أنا سمع أعادوا بها وليرجيشها معنى سواعا معنى سواعا ولتروا مسانام وما ونبي نوح عليه السلام نكمبوك ولا تذرون ليتقوا تذرون ودا ولا سواعا ولا يغوث tukasema kana asma'u rijalu salihin yalikuwa ni majina ya watu wema. Sasa anasema hawa washirikina waleo aadu biha waliarejesha hayo maana, lakini wamerejesha kinini kimaana. Hakuweka masanamu. Sufi hawezi kuweka sanamu akawa analiabudu au kuliomba au kutawassal, lakini maana anachokifanya katika vitendo vyake ni kama yule ambaye anaabudu sanamu. Kwa hiyo waliarejesha yale masanamu maana kimaana suwaa wa mithlahu. Suwaa na mfano wake yaghuthan wa waddun yaghuthan wa waddin bi'sa dhalika min wuddin. Hayo ni katika mapenzi mabaya, hayo ni katika mapenzi mabaya yaliyoje. Wakad hatafu inda shadaidi bismiha, na kwa hakika wameyanadia na wakayaita kwenye wakati wa matatizo kwa majina yake hayo wanayoyaitakidi wao. Kama yahtifu almuttarru, kama vile anavyoita na kunadi almuttarru. Muttarru ni nani? Mtu aliyofikwa na matatizo, alokubikwa na jambo, pengine yupo katika sononeko wa matatizo, maradhi, tatizo limemkumba. Almuttarru kama Allah alivyosema amman yujibu almuttarra idha da'a. Kama yahtifu almuttarr, kama anavyoita yule aliyofikwa na matatizo bisamad alfard. As-samad alfard ni nani? ni Allah. Samad alfard, si ndio? Wa kam naharu fi suhuhiha au fi suhiha, na nyingi mno wamechinja. Kija kam hapo inaonyesha kathara. Wa kam naharu fi suhiha, na wingi mno walichokichinja. Naharu kuchinja, suhiha ni jamu ya saha, yani katika vile viwanja vyake. Jamu ya saha, saha ni kiwanja, eneo hili liko kavu inaitwa saha. Au tunasema sahatu da'wa, manake uwanja. Wa kam naharu fi suhiha, na wingi mno walichinja katika viwanja vyake. Min nahiratin, katika wanyama. Uhillat li ghairi llahi, waliochinjwa kwa jina lisilokuwa Allah. Jahran, kwa kudhihirishwa kabisa. Ala amadin, tena kwa kukusudia. Au ala amadin, katika nguzo. Wa kam ta'ifin hawla alquburi muqabbila, ala amadin, katika nguzo. Wa kam ta'ifin hawla alquburi muqabbila, na wangapi wenye kutufu kando kando ya makaburi hali ya kuwa ni wenye kubusu. Wa yastaslimu alarkana, na kuzigusa au kuzishika zile nguzo minhunna, katika sehemu hizo, katika hayo makaburi. Biliyadi, kwa mikono yao. Wakaenda wakawa na tabarruki kama wanavyosema wao wenyewe, kwa mikono yao. Kwa hiyo ukitazama hizi abiyati, anaeleza namna ya ushirikina wa leo ulivyokuja. Wale walikuwa wakiabudu masanamu moja kwa moja na wakiyakurubisha katika nafsi zao ili yawape ukaribu kwa Allah. Waliokuja baada yake wakawa wanawaabudu watu ambao wanaitakidi kuwa ni wema. Ibada walikuwa wakizifanya washirikina zile zile wamewapa hawa katika sura ya dini. Wa yastaslimu al-arkana minhunna biliyadi. Fa in qala, sasa ikiwa tasema inma nahartu lillah wa dhakartu isma Allah alayhi, hapana, nyinyi wahabi mmezidi. Inma nahartu lillah, mimi nimechinja kwa ajili ya Allah. Simemkuta mtu kenda kachinja sehemu, kachinja ng'ombe au mbuzi. Watu wanachinja katika ibada zao hasa za shirki. Mwingine anaambiwa na mganga atafute mbuzi mweupe awe na sifa kadha, au ng'ombe au kuku watu, alafu anaambiwa muache. Sasa akiwa amechinja anasema inma nahartu lillah wa dhakartu isma Allah alayhi, mimi nimechinja kwa ajili ya Allah na nikalitaja jina la Allah juu yake. Faqul, basi mwambie
in kana an-nahru lillah, ikiwa kuchinja kwako ni kwa ajili ya Allah, fali ayi shay'in qarrabta ma tanharu bihi min babi mashhadi man tufaddiluhu wa ta'taqidu fihi, basi kwa kitu gani wewe ulikikurubisha kile ulichokichinja katika mlango ule wa mashhad ya yule mwenye kumfadhilisha na kumuitakidi? Swali ni hivi, sikachinja yeye kwa ajili ya Allah, kwa hiyo umetoka hapo kwenda kuchinja katika mashhadi yake, kaburi lake. Hukuchinja nyumbani kwako, ukatoka moja kwa moja ukaenda Malindi. Amataja Malindi, wenye Malindi watajua wenyewe. Malindi bali kuna makaburi yamejengwa yale. Kwa hiyo kwa nini ukatoka huko Pajo ulikotoka daraja bovu ukaenda pale Malindi pale ukachinja kwenye mlango wa huyo ambaye unamuitakidi wewe? Umechinja kwa ajili ya Allah, si ndio? Anasema fali ayi shay'in qarrabta, kwa kitu gani sasa umekikurubisha ma tanharuhu, kile unachokichinja min babi mashhadi, katika mlango wa ile mashhad. Maana mashhad hapa ni ile kaburi, man tufaddiluhu wa ta'taqidu fihi, ya yule ambaye unamfadhilisha na kumuitakidi. Kimeleweka swali? Yani anasema umechinja kwa ajili ya Allah, sawa, umechinja kwa ajili ya Allah. Kwa nini umetoka mguu mosi mguu pili ukenda katika kaburi la huyo ambaye unaitakidi kwamba ni mwenye fadhila, mwenye kheri, mwenye wema, ukachinja hicho ulichokiitakidi kwamba unakikurubisha kwa Allah? Hal aradta bidhalika ta'zima, je umekusudia kwa jambo hilo kumtukuza huyo muhusika? In qala na'am, akisema ndiyo, faqul lahu hadha an-nahru li ghayri Allah, basi mwambie huko kuchinja kwa siku wa Allah, sio umekusudia kuchinja kwa ajili ya kumtukuza yule aliyepo katika ile sehemu. Ukiwa umemtukuza huyu, manake hapo umechinja kwa siku wa Allah. Bal ashrakta ma'a Allah ta'ala ghayrahu, bal umeshirikisha pamoja na Allah azza wa jalla mwingine. Hiyo ni kauli ya mwanzo, si ndio? Kauli ya mwanzo. Ikiwa atasema mimi nimekusudia kumadhimisha, utamwambia kwamba basi wewe hukuchinja kwa ajili ya Allah, umemshirikisha Allah pamoja na mwingine, na wala hujakusudia kinyume cha hivyo. Anasema wa illam turid ta'dhimahu, lakini ikiwa hujataka kumadhimisha nani? Sahibul qabri, si ndio? Fahal aradta tawsikha babil mashhad, je ulikusudia wewe kuchafua mlango huu wa mashhad, yani wa kaburi, wa tanjisa dakhilina ilayhi, na kuwatia najisi wale ambao wenye kuingia. Kwa nikisema mashhad mara nyingi huwa zinajengewa, na sengine unaweza kukuta kuna askari kabisa analinda, na kuna zile qurbani zenye kuwekwa pale, na asubuhi wanakuja wenyewe wanaja kuzibeba wale watu wa familia, watu wa ukoo wanatajwa, tunasikia mzee Kombo, Bi Makame, Bi Machano, zinarejewa zile hali Makame, Machano zile kwa bintu pale, kwa kisha kualama, alafu na watu wake yule wanakuja kuchukua katika lile kaburi kile kinachowekwa qurbani. Sasa ikiwa hujakusudia kumaadhimisha huyu bin Kombo, bin Machano, bin Pando, bin nani, fahal aradta tawsikha bab al-mashhad, je umekusudia wewe kuchafua mlango wa mashhad, hii sehemu hii ambayo yeye kazikwa, watanjisa dakhilina ilayhi, na kuwatia najisi wale ambao wenye kuingia. Si kuna watu wanakuja kuomba katika sehemu hii, wewe umechinja hapa, huku unasema umechinja kwa ajili ya Allah, tunakwambia umemtukuza, unasema mimi sijamtukuza mwenye kaburi, basi umekuja kuchafua hapa kwa ajili ya kuwatia najisi wale wenye kuingia. Anta ta'lam yaqinan annaka ma aradta dhalika aslan, wewe unajua kwa yakini, haya maneno unamwambia wewe unajua kwa yakini kwamba wewe hujalikusudia hilo moja kwa moja, wala aradta illa al-awwal, wala hujalikusudia isipokuwa la mwanzo, wala hujalikusudia isipokuwa la mwanzo. Wa kharajta min baytika illa qasdan lahu, na umetoka hukutoka katika nyumba yako isipokuwa kwa kukusudia hilo. Thumma kadhalika duauhum lahu, kisha maneno kama haya katika kule kuomba wao. Kwani kama mnamuomba Allah, kwani msikae nyumbani, msikae msikitini, mkaja kuomba katika maeneo haya? Umekuja kuwatukuza huyu bwana, umekuja kuwafanyia vurugu wale ambao wanakuja katika sehemu hii, na bila shaka mlikusudia la mwanzo kumtukuza. Swali kama hili pia muulize yule ambaye anayejenga kaburi mbele ya msikiti. Yale makaburi yale yanayowekwa kwenye misikiti mbele, ulizeni majina ya wale watu waliowekwa makaburi pale mbele. Wallahi asilimia kubwa utasikia
ima alikuwa ni shekhe au alikuwa ni mtu wa dini au alikuwa ni hayaki mwizi pale, kwamba kuna kaburi kuna msikiti huko Donge kafa mwizi kazaliwa Donge, kaishi Donge, kaja kumalizia kuiba mjini, alafu akatolewa huku mjini kaenda kuzikwa mbele ya kaburi la msikiti. Mwizi. Hamje kuona hivyo? Hamje kusikieni? Sasa nikupa Sheikh Nasr hapa wakataka kumzika mbele ya kaburi. Hata mbele ya kaburi, mbele ya msikiti. Unajua hivyo? Wakalokufa Sheikh Nasr Allah mrehemu, ugomvi ilikuwa tumekaa pale zaidi ya masaa mangapi, watu wanazozana, anataka kuzikwa mbele ya kaburi, nao walikuwa kimpinga toka asubuhi. Yani mji huu wewe kufa tu ndio utapendwa, basi kwa mzima hamna la kupenda. Hilo la mwanzo. Lakini hazikwi mwizi pale wala mlevi. Hii kinaashiria nini? Inaashiria kwamba pale kuna itikadi kwa yule atakayezikwa mbele ya kaburi, si ndio? Kuna itikadi bila shaka kwamba huyu ni mtu mwema, kwa hiyo sasa tukiswali manake tunajikurubisha kwa tupeleke kwa Allah, ndivyo inavyokusudiwa, hakuna jingine. Na watu wakisema kwamba si maana yake hiyo, Allah ametukataza sisi kusali kwenye misikiti ambao kuna makaburi mbele kwa sababu ya najisi, waongo, kwa sababu mitume haiozi wala hainajisiki. Mitume iko safi daima dawama, si ndio? Hii ndo hali. Anasema hadha alladhi alayhi haula shirkun bila raib. Kwa hiyo hili ambalo wako nalo hawa ni ushirikina bila shaka yoyote. Na haya ndio mambo ambayo yapo katika miji yetu, ndugu zanguni. Wazee wetu wamekulia katika mambo haya. Bibi unamkuta anasali, anafunga, kasmatu riski, Rajabu, lakini ana vitabu vyake vya tawassul vya shirki vipo katika kabati lake. Kiamua siku moja anakaa masaa manne haguswi, anavipitia na kuvisoma na kuvikariri. Bali wengi katika watu wanasomesha watoto mambo haya mambo ya ushirikina. Watu kutawassal kwa majina yasiyokuwa Allah, watu kuomba kwa asiyekuwa Allah, watu kubebeshwa vitu. Sahil muradda nabi jahi ahmada, Allah ilahu khalqi ya Allah, sahil muradda nabi jahi ahmada bijahi ahmada, wastur uyubana bijahi ahmada. Hivi ndivyo vinavyosomeshwa, na kuna watu wamehifadhi kwenye taarabu wamo na kwenye tawassuli wamo wengi katika miji yetu. Maana hizi dini zenye kuonekana ngumu hizo watu hawazitaki. Mambo ya kujifunika funika, mambo ya kujivisha visha, anataka yeye kote yumo. Huko akiingia Bwana Yesu asifiwe, na huko akiingia ndio Uislamu salamu alaykum. Watu wana katika mazingira hayo. Kwa hiyo kwenye taarabu yumo, kwenye hitima yumo, kwenye maulidi yumo, kwenye tawassuli yumo. Dini hii tu ya kisufisufi ya kimwambao ndio mambo haya ambayo yamekulika kwa wengi katika watu. Kwa hiyo ukimkuta mtu hata amepata nafasi, amekuwa kiongozi, amekuwa mtu wa hadhi, fanya biashara mkubwa, watu wake anaamiliana nao ni hawa. Atawaita siku fulani waje nyumbani, watafanya matambiko, watasoma shirki, bid'a, atajua kwamba yeye anafanya kheri, kwa sababu ndivyo alivyokulia na ndivyo watu wengi maisha yao yamekuwa katika sura hii. Na ambao tunazungumza leo onekana ni mageni kwa watu. Wale bwana dini yao sijui ikoje, wale dini sijui gani, dini ya Kishia. Wewe wajui Mashia wewe? Mpaka tuambie sema Mashia wajui? Mashia sio wako mjini kule. Siku hizo wameingia mpaka wale Waswahili wa Donge. Lakini hii ndo hali wallah. Sasa huu ni ushirikina, na walimu wa madrasa ndio anabebeshwa mambo kama haya. Kaanzisha darasa la 5, sio kama atasomeshwa sekula, hana sekula, lakini kabebeshwa vitabu. Yeye alikuwa mwenye kubeba vitabu vya ustazi wa dhikiri wa kisufi, na yakakulia katika mazingira hayo mpaka kawa mtu mzima katika hali hiyo. Maisha hana, ana shirki, utajiri hana duniani. Yuko katika hali hiyo tu. Hizi ndo hali za watu wengi. Kwa hiyo haya mambo yanatakana yasafishwe, na kusafishwa kwake kwa ilmu. Kusafishwa kwake kwa nini? Kwa ilmu.